Amen. Tu
kurea ngia jonda mwana ya shukuru mugura omba kuona ngiri ya iti yake yili ndato tuko yili waki inyanya na uongele mwana ya shukuru mwana nwa kuona ate mwote mwana ginyo shukura na muno haka apulai ginyo ambasa rehu lakini tuwa gise every kid is born back to school tuwa gise mwana wendo ya shukuru kwenye tuko kuri ya mungu wetu wina wana shuma nilia I'm waiting to get another eye. I don't know because you know, Superman, to the ones of my eternal Alex. I hope Munga sent here that tomorrow anytime. Now, to get you know, Superman, for the corner, according to the political. We can go over the way I'm going to do the one video. And when I am doing a little one video, over the way, not in opposition to the two, but to the one video, not over there somewhere. Untuk bawa kita, kita boleh melihat yang ni kita ada di sini. Ini pun tu siapa satu tu nak naik tu, tiada tu atau yang kita kereta. Kukrit, ini ane necessary animosity, ke community. Atau tu dia tu yang tu kamu, tu wajar ni dia, tu entah ni dia. Nah, ini betul dia, tu dia si kizana, nato kawatan ni lah. Dia bukan otoran, matu dia naik tu yang dulu. Ote muntu kwa yono kuma o na yire o na tuire o no mutune o no muyu akuna ya o human beings na na kwada kuti ma ya o human beings katera muntu loke ni temu noma ke olono ito diki di pipi atura ku kedo ote taiga idea is what you are living there ile kitu anaacha pala ile jo ni kama ile unaacha tu kwa hivyo sisi wote ni kitu hii muntu au tiringa wiku mege ta kande bi ya kande bi is nothing ni bure kabisa sisi wote tuko sawa tuko iko mbele ya Mungu na vile tuko iko mbele ya Mungu ndio tunatakana sisi tujione tukua tumefanana. Baada mwenzako wewe kwa dini yana na wewe na leo mwende wacho kwa shughuli. Ndio hakuna kitu kitakutokelea. Na utaibu akana no if anything ibu akana no kadari mwanzo hiyo kadari. Na Mungu atoe ndiara ya. Kwa tuna ngono bora uni. Wende. Hebu ntoa na mdago bandera kwa nabo. Ntoa ndio mtumishi wapo. Na kusiumia. For last 10 years, it's our project. That is the idea of the project. And next year, I'm going to go. I'm going to go to the hospital. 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 Na kwenda mantoa mawaza ya meza hidi ya mai na ya yote kunti ali mno uni kunti bada kama shuka nangi si ado binje mno lakini hata hivyo nimejitolea ile nguvu niko nayo si ado binje wao sio mtu kidogo na kwa sababu ya